Saseni, poa, indo 3 west. Apana ini kitchen. Wa? Na mnaongea vibaya. Anyways, niko hapa on behalf of the History and Government Department na nimetumwa hapa kuambia kesho kuna kuja watu wa gazeti na watakuwa wanauza gazeti and it's a must kila mse anunue. Ai, kwani si ni watu waze? Nani kuambia gazeti usoma na watu waze? Bob Marley. Yaani unashindwa tu kutoa 70 bob ununue gazeti? Kai! 70 bob. Na shujaz ni bure. Nilitoka hapa na kitabu na kalamu nikajiandikia news. Sana ujasomea. Ai, nasoma nasoma nini? Mi siwezi ule mwa kusema sheria imembunu mbinu, imembana mbene, sijui membunu mbene. Ai we kunradhi, sijui ai we kutunrahisi, mi siwezi lemeo. Umelemewa, cheki, niko serious by the way, kesho kila msia kamna 70 bob. Na ukikosa? Ukikosa utapigwa, ama pengine ujengwe pano wa kuosha kiwanja. Ai we nyime potea, kweni simu tuluambo wakuje. It's for your own benefit. By the way, mi hata sijui kusoma. Bado utanunua. Na kwani unanilazimisha? Ni orders nimepewa, si request. Ai we watu hoteli ndo uchu orders. By the way, hadi moda kuja hapa minda semata sijai kuona. Masini sawa, si ukose kutoa. Mile kitu tu naweza toa ni sweta. Nakaa kuna jua kali kasa hii. Siwezi sitoangi vitu bure bure mimi. Utashangaa sana kesho ukitoa bure. Labda nitoe makamasi bure na nijutu niko naoma. Watu wengine.